wacha tutuendele kwa budu mungu. There is power in the blood of the Lord. Na ukiwa mbali unaweza songea tu karibu. Ukiwa mbali na vile vile kama unapita, tunachukua nafasi ya kuwakaribisha katika hii crusade ya ajabu. Tukibariki jina la Bwana. Asante sana wale ambao wanaungana na sisi. Karibuni sana katika jina kula Yesu ili tuabudu Mungu pamoja.
Jamani vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hey. Kama Yesu amefufuka, wacha nisikie vigelegele na makofi makubwa. Aya twende. Makofi, kila mtu makofi pamoja. Na vyombo. Vigelegele ziko wapi jameni? Simba wa kabila la Yuda alishinda mauti na yuko hai. Thank you.
Wacha tutuinue mkono wetu juu, ishara ya kwamba Yesu ameshinda. Watu watola wapi vigelegele kwa Yesu. Woo!
Jameni, jameni, alishinda mauti. Na yeye anaishi milele. Oh, Baba, unatawa. Love to you, you are.
jameni. Wapi makoni ya juu. Hivi jameni tuinue juu. Popote ulipo, ningependa kukualika kwa jina la Yesu Kristo. Tukaweza kumwabudu Mesia, mfalme mwenye alishinda mauti. Pamoja, we celebrate you and
Bye.
Ushangiliwe Yesu ni Bwana. Oh Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh Yesu ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Simba. Oh Yesu ni Simba. The Lion. Oh Yesu ni Bwana. Kofi ya juu kwa Yesu. Usiku na mchana tunaimba. Usiku na mchana tunaimba. Usiku na mchana tunaimba. Oh Yesu ni Bwana. Atukuzwe Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Ashangiliwe Yesu ni Bwana. Arudiwe Yesu ni Bwana. Arudiwe Yesu ni Bwana. Ashangiliwe Yesu ni Bwana. Makofi yetu Yesu ni Bwana. Makofi Yesu ni Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kofi ya juu. Migelegele. Eni Bwana utukufu na nguvu. Eni Bwana wakati wowote sasa. Utukufu na nguvu. Naenda kukaribisha naibu askofu mkuu hapa. Piga kona. Atubariki tunapomaliza. Wacha tumpe Bwana utukufu. Bahari ya Shamu ikawa njia. Bwana mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mikono yetu hivi upande mmoja ni Bwana mwingine makofi ya ushindie. Hola, very beautiful. Oh tukufu na nguwe. Tukufu na nguwe. Wapi wanaume hapa? Tukufu na nguwe. Shima utukufu na nguwe.
Tumsherekee Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. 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 The people of Tola. Watu wa Tola. This is a beautiful, beautiful night. Hii ni siku ya kupendeza, kupendeza sana. We worship Jesus here. Kama tunaweza kuabudu Yesu hapa. How many are happy that we are here to worship Jesus? Wangapi wanafurahi kama tuko hapa kumwabudu Yesu? Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you something. Wacha niwaambie ni jambo. Before I welcome the deputy archbishop here. Kabla nikaribisha naibu askofu hapa. To bless you today. Kubariki leo hii. And lead you to Jesus. Na kuongoza kwa Yesu. Let me just tell you something small. Wacha niwaambie kitu kidogo. I know very well. Ninajua vyema kabisa. You know that we are in Easter holiday. Tunajua kwamba tuko katika holiday za Easter. Celebrating. Tukisherehekea the death. Kifo. And resurrection. Na kufufuka. Of our Lord Jesus. Wa Bwana wetu Yesu Kristo. But do you know? Lakini je, unajua? That Lord. Ya kwamba huyo Bwana. Jesus Christ. Yesu Kristo. He's very soon coming. Anakuja hivi karibuni. Hallelujah. Hallelujah. The Messiah. Messiah. He's very soon coming. Anakuja hivi karibuni. And right now. Na sasa hivi. Just like the president would want to come here. Kama vile rais anaweza taka kuja hapa. And he will send an emissary. Na ataweza kutuma wale watangulizi. To come and prepare for him. Kuja kuandaa njia yake. Prepare the road. Kuandaa njia. And put on the maram. Na kuweza kutengeneza ile barabara. And patch the pothole. Na kuweza kutengeneza zile shimo. The same way. Njia hiyo hiyo. Our Lord Jesus. Bwana wetu Yesu. The lion. Yule tribe of Judah. Wa kabila la Yuda. The one who. Yeye ambaye. Faced death like this. Alikutana na kifo namna hii. And beat that down. Na kaweka mkono wake juu. The same way. Njia hiyo hiyo. He has sent his servant. Ametuma watumishi wake. The mega mightiest prophet. Manabii wakuu zaidi. Hallelujah. Hallelujah. And they're preparing the way. Na wanaandia njia. The cripples are walking. Wote wanatembea. The blind are seeing. Vipofu wanaona. And here here yeye Kayole. Na hapa hapa Kayole. A lady. Mwanamke. Mwanamke. A lady, a lady. Mwanamke. His legs were swollen like this. Miguu yake ilikuwa imefura namna hii. Swollen very big. Ilikuwa imefura sana. She could not walk. Hangeweza kutembea. But when she went to Menengai ground. Lakini alipoenda katika uwanja wa Menengai. Where the mega prophets of the Lord were. Wakati manabii wakuu zaidi waliingia. The Lord God Almighty. Bwana Mungu mkuu mwenyewe. He descended down with power. Alifika pale na nguvu. Ah. And now she's walking. Na sasa anatembea. Hey! Power! Nguvu! Power! Nguvu! Let me not end it there. Wacha nisimalize pale. Here here here. Hapa hapa. There is a man. Kunaye mwanaume. Called Joseph. Anaitwa Joseph. He could not hear. Hangeweza kusikia. Angesikia. Angesikia. Angesikia kabisa. Angesikia kabisa. But when he met the mega prophets of God. Lakini alipokutana na malaika wa Bwana. Hey! Hey! The lion of the tribe of Judah. Simba wa kabila la Yuda. Ay ay ay. Batman right now. Huyo mtu sasa hivi. Hey. He's hearing. Anasikia. And he's learning to speak. Na anajifundisha kuongea. Vigelegele. Vigelegele. Na makofi. Na makofi. Hallelujah. Hallelujah. Mautukufu na nguvu. Jameni. Let the deputy archbishop come and bless us now. Wacha naibu askofu aje na kutubariki sasa. Mautukufu na nguvu. Heshima
vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele, vigelegele. Dakika moja tu zaidi. Heshima utukufu na nguvu. Oh, utukufu na nguvu. Utukufu na nguvu. Heshima utukufu na nguvu. Oh, Mwenye Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana sifiwe. I, overseer, has raised a standard here. Mwangalizi ameinua kiwango hapa. Hallelujah. Hallelujah. But I want to say the following. Lakini ningependa kusema yafuatayo. As we finish now. Tunapomaliza sasa. Because I can see 19 past 7 now. Kwa sababu naweza kuona dakika 19 zimepita baada ya saa moja. Hallelujah. Hallelujah. Because once he has introduced the testimonies of Jehovah. Kwa sababu wakati tu ameweza kutanguliza zile shuhuda za Yehova. Then we are done. We are done. Tumemaliza. But allow me say, and just like the blessed overseer has said. Is the same thing I told you yesterday. And I said, this Jesus that came to us 2,000 years ago, I was very old and rising and were dramatizing. But I said in my heart, what Jesus went through at the cross of the Messiah can never be put on a play theater. The cross of the Messiah, it was not a light cross, it was a wooden cross, a very heavy cross. But we thank Jesus, because from that cross now we are born again, now we are saved, now we are the bride of Christ. And you can because this was a worship crusade, it was not a preaching crusade. And what overseer has said, mwangalizi power to do the bidding for Jesus. And by that power, you watched in K24. Today, for those of you who were with us in Kayole, made altar there, you heard the testimony that we took a woman who was bending like this. Yes. Spinal cord was a problem. But when you entered there, she says, alisema, she never saw any vikapu ya sadaka. Hakuna vikapu vya sadaka. She says, alisema, there was no anointing oil. Hakukuwa na mafuta ya upako. She says, anasema, nobody was telling them nyota yangu imepotea. Hakuna mtu alikuwa anamwambia kwamba nyota yangu imepotea. But when the beggar prophet of the Bible, lakini wakati manabii wakuu zaidi wa Biblia, they entered there. Waliingia pale. The power, na nguvu. The back straightened up. Ile mgongo wake ukaweza kunyooka. She can now run. Na sasa anaweza kukimbia. She can now walk. Anaweza kutembea. Listen to me as I finish. Nisikilize ninapomaliza. I wanted to affirm. Ningelitaka kwenda kule. Affirm. Na kuweza kudhibitisha. The statement by the blessed overseer. Ile kauli pamoja na mwangalizi. That indeed very true. Ya kwamba ni ukweli. When he is about to come. Wakati yuko karibu kuja. He has sent messengers. Amewatuma wajumbe. Now let me read Isaiah 62, we finish. Wacha nisome Isaiah 62 tumalize. Where we read yesterday. Mahali tulisoma jana. Isaiah 62, somebody. Isaiah 62 mtu. We are going to worship Jesus. Tunaenda kumwabudu Yesu. In this particular place. Katika mahali hapa. The Bible says. Biblia yasema. For Zion's sake I will not keep silent. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. For Jerusalem's sake I will not remain quiet. Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Till her righteousness. Mpaka haki yake. Shines out like the dawn. Itakapoangaza kama mapambazuko. A salvation like a blazing torch. Wokovu wake kama mwanga. The nations will see your righteousness and all kings your glory. You will be called by a new name that the mouth of the Lord will bestow. Hallelujah. Hallelujah. Praise
praise the Lord. I want to say the people of Tola, the Messiah loves you. And James Minor, he's still walking. Kuja to James, come. Kuja to James. We will never get tired testifying this testimony. We are finishing now. But I thought in my heart that what Overseer said was very powerful. You know when Overseer says, when he speaks, you always must say something. Now, this is James Minor. You know him very well. He was amongst you here. Totally drunkard. For 15 good years. And also a cripple. For 3 years. We went to, with him to Menengai 4. And now James Minor. James Minor. Yo sasa. Now set free. Amewekwa huru. Now very okay. Ako sawa kabisa. Now delivered. Amekombolewa. Hallelujah. Hallelujah. Now very well. Sasa yuko sawa. Very delivered. Akiwa amekombolewa. Hallelujah. Hallelujah. Wacha wasalamie tu kwa leo, you know him. Mnamjua. Wangapi wanamjua kuanzia kule? Wangapi wanamjua kuanzia kule? How many know him? Wangapi wanamjua? Bas, very powerful. Ya nguvu sana. Now listen as we finish. Sasa sikiza tunapomaliza. He says. Anasema. That for the sake of Jerusalem. Ya kwamba kwa ajili ya Yerusalemu. I will not keep quiet. Sitanyamaza. For the sake of Zion. Kwa sababu ya Sayuni. I will not keep quiet. Sitanyamaza. Because we know very well. Kwa sababu tunajua vyema kabisa. That salvation was for the Israelites. Ya kwamba wokovu ni kwa Waisraeli. And so. Na kwa hivyo. Prophet of the Lord Isaiah. Manabii wa Mungu Isaya. He kept on saying. Aliendelea that for the sake of Zion, I will never keep quiet. I will speak and speak until her righteousness comes forth shining. And then he says, the nations of the earth will see the brightness of the righteousness that is given to them by the Messiah. And then they will return to Jesus. But we know very well that when they rejected the Messiah, that door was closed. And now they are waiting for tribulation. And he shifted to the Gentile church. And I said someday that the Gentile church, they are identified with the following. Number one, they were like dogs. Kama umbwa. And you know umbwa ni mnyama mchafu sana. Number two, they were identified as outcasts. Kama wale ambao walikataliwa. Waliokataliwa. Number three. Jambo la tatu. They were considered. Walikuwa wanachukuliwa. As rejected. Kama waliokataliwa kabisa. Number four. Habari ya nne. They were considered. Walichukuliwa. As atheists. Kama wale wasioamini. And number five. Na habari ya tano. And finally. Na ya mwisho. They were considered. Walichukuliwa kuwa. They were people. Walikuwa ni watu. Who offered human sacrifice. Ambao walitoa dhabihu ya and they worshipped other gods. But the Bible says, you remember that centurion man when he came to Jesus, his servant was sick. And he said, I am also a man under authority. I say to this one, go and he goeth. Come and he cometh. And he said, send a word. And Jesus said, I've never seen such a faith in Israel. And so they were considered atheists. But the Messiah, when he closed the door for the Israelites, he brought you the Gentile church, the people that were immoral, watu waliokuwa washirati, waliopotea kwa busa, waliopotea kwa changa, waliopotea kwa ulevi. Hallelujah. Hallelujah. He says, for the sake of you, the church, he will never keep quiet until your righteousness comes out like God. Hallelujah. Hallelujah. That is why he sent the Messiah. He died at the cross. He has also sent back and
Elijah, the prophet of the Lord, he is not getting tired. He is pleading with the Father. Baba. Give him another chance. Atawacha pombe. Atawacha usherati. Atawacha usherati. Atawacha ulevi. Atawacha ulevi. Kama vile maina aliwacha. Kama vile maina aliwacha. Your righteousness, uhaki wako, is very important. Ni muhimu sana. How will you attain righteousness? Si utawezaje kupata uhaki? Except by repentance. Kupitia toba tu. And that is why. Ndio sababu. Every day. Kila siku. Jehovah Yahweh. Jehovah Yahweh. Is speaking to us. Anatuzungumzia. Right now. Sasa hivi. The revival. Uvivio. Is hitting Venezuela. Inaenda Venezuela. We came from Nakuru. Tulitoka Nakuru. This is the end time revival. Uvivio nyakati za mwisho. Come inside the end time revival. Ingia katika uvivio nyakati za mwisho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. Asanteni sana. I just wanted to read a scripture. Nilitaka tu kusoma andiko. Let's worship Jesus. Wacha tumwabudu Yesu. And then we will pray. Kisha tutaomba. Let's worship Jesus. Wacha tumwabudu Yesu. And then we will pray. Kisha tutaweza kuomba. That you may receive Jesus. Ili kwamba uweze kumpokea Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Let us receive Jesus. Wacha tumpokee Yesu. If you are far away now, come near. Kama uko mbali sasa songea karibu. Come near, we pray. Songea karibu tuombe. I want to pray now. Tunataka kuomba sasa. Brethren, now come. Come feel. Wapendwa sasa njoni karibu. Fungeni mabarabara huko. Fungeni mabarabara. Tunataka kurudia Yesu. Tunataka kurudia Yesu. We want to receive Jesus. Tunataka kumpokea Yesu. This Easter will never be Easter unless you receive Jesus. Pasaka hii itakuwa Pasaka hadi tuweze kumpokea Yesu. I mean it will never be complete without you receiving Jesus. Haiwezi kukamilika kama hujampokea. Come near now, wapendo wetu. Joni karibu sasa. We said when you come near, they come. Ukisonga karibu wanakuja. We don't Judith kuja, kuja. Jo karibu. Just come, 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 all of you. Songea tu karibu. Kano wadiyo. Ama wa chief mungekuja. Ama wa chief mungekuwa mekuja. Na hii ni ya Yesu Kristo. Tunafunga hii barabara yote. Bas. Songa karibu na nini. Watu wako kule tuombe. Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Inua tu mikono tuabudu Bwana. Utukufu na nguvu. Utukufu na nguvu. Let me give you another one. Wacha nikupe kingine. Hallelujah. Kuja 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 kuja. Tuwe na uzima tena. Kuja ni tuombe, kuja tuombe. Let me begin it myself. Wacha nianze mwenyewe. Sawa. Kuja kuja. Kujeni kabisa. Kuja tuombe. Kujeni tuombe. Tunataka kuomba sasa. Tunataka kuomba sasa. Karibuni sana. Karibuni sana. Tumewakaribisha. Tumewakaribisha. Na kesho Kayole Estate Revival tuko saba saba. Na kesho mitaa ya Kayole Revival tuko pale saba saba. Saba saba. Saba saba. Na tuko na ibada ya Easter kwanza saa 4. Na tuko na ibada ya Pasaka pale kanisani Kayole. Pale kanisani Kayole. Inaanza saa 4 sharp. Inaanza saa 4 kamili. Ibada ya ibada, crusade ya ibada. Alafu tutaenda saba saba. Kisha tutaenda saba saba. Hallelujah. Hallelujah. Nani anataka kumpokea Yesu hapa leo? Yesu alikuja hapa duniani. Inua tu mikono Yesu alikuja hapa duniani. Inua tu mikono tuabudu. Thank you.
soprano. Inua tu mikono yukabisa. Tunataka kumpokea Yesu. Inua tu mikono juu kabisa. Niwe na uzima. Niwe na uzima. Victor uko wapi? Ngoja nikupatie instructions. Nani Victor? Pastor Victor. Niwe na uzima. Inua tu mikono juu. Siku ya leo nimekupokea uwe mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninawachana na ulevi, ninawachana na usherati, na leo ninaokoka katika jina la Yesu. Mimi leo Yesu nimekataa dhambi, na leo Yesu mimi ninakubali ukanisamehe. Oh, tuwe na uzima. Tunaenda kuombea sasa hivi tunapofunga. Tunaenda kuombea wale wako na mahitaji wote, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Nani yako na mahitaji hapo kama mimi? Bas. Wacha tuabudu sasa.
Thank you, Jesus. Asante Yesu. Give it to me. Jina lililo juu ya majina. Wacha tuimbe na lugha zote. Kogo ite sobe you. Kogo ite sobe you. Aya mikono hiyo. Ni wa Jehovah. Mimi ni wa Jehovah. Ndio. Tuabudu Bwana. Enna wanje wanje. Wacha ni wapatia dakika tatu. Josaya cheza hiyo kitu kabisa. Wacha turudi Western kidogo anatumani. Ana turudi huko. Bona Mungu. Tunafunga sasa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, mami Yesu isome. Yesu asifiwe. Oh, mami Yesu afume. Yesu asifiwe. Afume lundi. Afume lukali. Hallelujah. Esendi wa Jehova. Mimi ni wa Jehova. Ah, kumbe ndugu unasikia sawa. Hallelujah. Hallelujah. Mpia. Hallelujah. Hallelujah. Wacha tumalize huku. Barikiwe sana tumehubiria injili kwa lugha yote.